Fire. Fire on your head. Fire on your eyes. Fire. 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 Fire on your throat. Fire. Fire. Everything that you have eaten in the table of the enemy, fire. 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 Fire on your stomach. Who are you? Who are you in this body? Who are you in this body? Who are you? Huh? Tabitha, who are you? What are you doing in this body? What are you doing in this body, Tabitha? Huh? Wewe ni nani? Umetokea wapi? Umetokea wapi? Fire on you, Tabitha. Umetokea wapi? Wewe ni nani wake? Wewe ni nani wake? Fire, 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 fire. Umekuja kufanya nini kwa mwili yake? Umekuja kufanya nini kwake? Nini tena umemfanyia kwa watoto? Eh? Sitaki abebe watoto vijana, sitaki wasichana wakuwe na maendeleo. Uko wapi sasa? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Unaishi wapi? Niko ndani yake. Niko eh? Ndani yake. Muko wangapi? Niko ndani yake. Muko wangapi? Hey. Muko wangapi? Wewe na nani? Watatu. Wewe na nani na nani? Oh. Yes, sir. Eh? Wewe na nani? Taja hao watatu in the name of Jesus Christ. Fire. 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 Taja hao watatu. Ni nani na nani? Nani na nani? Fire on your tongue. Fire kwa mdomo yako. Fire! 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 Ni wewe na nani? Ni wewe na nani? Ni wewe Tabitha na nani? Jacob na Otieno. Otieno na nani? Otieno na nani? Eh? Otieno na nani? Otieno na nani? Muko wapi sasa? Mnaishi wapi? Mnaishi wapi? Toa kila kitu ile umeshamfanyia. Uchawi zote toa. Uchawi zote zile umeweka kwa tumbo yake toa. Uchawi zote zile umeweka kwa hiyo nyumba toa. Toa kila kitu ile umemwekea toa. Fire. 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 Fire, fire, fire in the name of Jesus Christ. Fire, fire in the mighty name of Jesus. Fire, fire in the name of Jesus Christ. Nini ingine tena umemfanyia? Eh? Toa kila kitu. Toa kila kitu. Kenye umeweka kwa hiyo nyumba. Toa, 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 toa. Toa kila kitu. Kila kitu kenye umemwekea kwa bwana yake toa. Ni nini umefanya kwa bwana yake? Umemfanyia bwana yake nini? Pombe. Toa hiyo pombe. Toa hiyo pombe. Toa. Toa kabisa. Toa. Nini umeweka kwa watoto? Umeweka nini kwa watoto? Umekea watoto nini? Fire on you. Wafungue. Fungua. Fungua. Wafungue sahi. Wafungue.
fire on you. Fire in the name of Jesus. Fire. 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 Fire in the name of Jesus Christ. Fire. Toa kila kitu. Toa, toa kila kitu. Hiyo umemwekea kwa uso. Toa hizo vitu umemwekea kwa uso. Toa, toa hizo vitu zote umemwekea. Toa kabisa. Uko mali uko sahi ni nini na kufanyikia? Uko mali uko sahi? Uko mali uko nini na kufanyikia? Moto. Eh? Moto, moto. Moto ikuchome kabisa. Na utoke njo pige nduru. I confess in the name of Jesus Christ. Fire on you. Toka nje na confess in the name of Jesus Christ. Confess everything that you have done to her. In the mighty name of Jesus Christ. Fire wherever you are. Fire. Fire be exposed in the name of Jesus Christ. You witch, be exposed in the mighty name of Jesus Christ. Fire. Toa, toa kila kitu. Toa hizo vitu umeweka kwa tumbo yake. Kwa mguu yake, toa kila kitu umeweka kwa mguu. Kwa mkono, kwa macho. Toa kila kitu umeweka kwa kichwa yake. Toa. Fire, Holy Ghost fire. Fire in the name of Jesus Christ. Fire. Ukisha toa hizi vitu zote, nini itakufanyikia mali huko? Ha? Usinimalize. Eh? Niombe tu msamaha. Ha? Niombe msamaha kwa Mungu. Sitarudia tena. Toka nje na confess mali huko. Confess. Confess. Confess in the name of Jesus Christ. Confess. Fire on you. Come out in the name of Jesus. Wherever you are, confess. Fire from your head to toe. Fire. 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 Fire in the name of Jesus Christ. Uyo tieno na nani wametoka. Watowe. Watowe. Wako wapi? Eh? Kuzimu. Wamezurudi kuzimu barini. Barini. Mlitoka barini. Nini ingine tena mmefanya kwa hii familia? Hatu kwa tunataka mtu yote asimame ya msaidie. Kwa nini? Hatutaki ya kuwe na maendeleo. Mbona amekuja kwangu kwa maombi? Eh? Eh. Kila mara wakati anakuomba. Eh. Ukitokea. Eh. Ni wewe anatumwa kwako umpe msaada. Eh. Sasa. Eh. Ndio maana tujaribu simu yake. Asipate namna venye atakupata. Naye akatumia ujanja ingine. Tengeneza hiyo simu sahi. Tengeneza hiyo simu sahi. Fix that phone in the name of Jesus Christ. Fix it in the name of Jesus Christ. Nini ingine tena mulifanya? Nini ingine? Tukafunga kazi yake ya baby care. Alikuwa na kazi ya baby care. Tukafunga. Sikuwa na watoto wengi. Fungua. Fungua hiyo kazi sahi. Fungua. Chochote ile ulifanya. Fungua. Fungua. Fungua kila kitu ile ulifanya. Fungua. Nini ingine tena ulifanya? Nini ingine tena ulifanya? Ulifanya nini tena? Azibo kwa maisha yake. Eh? Tulifunga mzee wake asiwe adhiwa anamsaidia. Mfungue, fungua. Fungua kila kitu, fungua kila kitu ile ulifanya. Return all our blessing in the name of Jesus Christ. Return all our blessing. Huh? Fungua in the name of Jesus. Fungua. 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 Fire. Fire.
Fire, fire, fire on your hands. Fire, fungua in the name of Jesus Christ. Fungua. Mufungue. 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 Nini tena ulifanya ingine? Fungua watoto. Fungua watoto. Kila mmoja fungua watoto. Kenya umefanyia watoto. Uliwekea nini hao watoto? Uliwekea nini hao watoto? Toa kila kitu ile chochote uloliweka, toa sahi, toa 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 katika jina la Yesu, toa in the name of Jesus Christ, toa toa, fire fire fire, Holy Ghost, torment this demon, torment this demon, more fire on his head, more fire on her head, more fire. Fire, my bucket of fire, my bucket of fire, my bucket of fire. To make this demon, fungua watoto, fungua watoto. Fungua kila mtu. Warudishie baraka zao zote katika jina la Yesu. Nini tena ingine umebakisha? Umebakisha nini? Hakuna. Iyo umebakisha, iyo usemi. Ni nini iyo umebakisha? Nilifunga njia ya watoto vijana kwa maisha yake. Hasiwe na mtoto vijana akipata, wao wanaaga. Sasa atapata. Ulifunga wangapi? Umetoa watoto wangapi? Umeua watoto wangapi? Umeua watoto wangapi? Eh? Umeua watoto wangapi? Sikusikii. Umeua vijana wangapi? Wawili. Fire in the name of Jesus. Ni nini umefanya kwa familia ya kina bwana? Umefanya nini kwa familia kina vijana ya baba ya bwanake? Ya umefanya nini kwa huyu mzee? Mzee wako umefanya nini kwa familia yao? Ha? Nilipokonya akili yao wasijenge kwa hiyo boma. Warudishie akili, kila mmoja warudishie. Rudisha. Na Kenya uliwafanyia zote zikurudie wewe. In the name of Jesus Christ. Everything that you have done, let it come back to you sevenfold in the name of Jesus Christ. Fire. Fire. Nini ingine uniambi? Nini ujaniambia? I command this network to stay still in the name of Jesus Christ.